Sidhani kama kuna ugumu wowote, lakini historia ipo na sisi kama wachezaji, kitu ambacho kikubwa tunachokilenga zaidi ni kuvuka katika hii stage ambayo tulikuwa nayo. Unajua ni muda mrefu sana tunapambana, timu yetu haikuwa katika mwonekano mzuri au katika ushindani mzuri katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo morali ambayo tulikuwa nayo kuanzia tunaanza katika msimu huu katika mashindano ya kimataifa ilikuwa ni kubwa sana, namna kuweza kuvunja uvuko au ile kodi ambayo ilikuwa. Kwa hiyo kwa hatua za nyuma ambazo tulikuwa nazo ilikuwa ni ngumu kuliko hapa ambapo tumefikia katika kutaka kuvunja historia. Sababu mpaka hapa tumefika pia kwa klabu naweza kusema imefikia hatua kwa miaka hiyo ya nyuma. Kwa hiyo ugumu ulikuwa nyuma sasa kwa hivyo. Lakini hiyo haituondolei kwamba tusiendelee kupambana. Tunataka tuendelee kuweka rekodi zaidi ya hii ambayo tulikuwa tumeweka. Kwa hiyo si mchezo ambao ni mgumu katika historia, ila ni mchezo ni mgumu tunapofika hatua hiyo. Kwa hiyo naamini sisi tuna nafasi ya kuweza kufanya. Naitwa Sabaha kutoka Wasafi. Bali na nia ama dhumuni la kusonga katika hatua inayofuata, wanayanga wanataraji kupata burudani katika mchezo wa kesho. Bali na hilo, kuna kitita ambacho kimewekwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ikoje hii? Ina motivate kwa kiwango gani? Na je, wanayanga watashuhudia burudani katika mchezo wa kesho ama itakuwa ni mchezo wa kimkakati kufikia azma ya kutinga katika hatua ya nusu fainali? Kimkakati au kimalengo au katika plani namba ya kucheza, na mwalimu ameshazungumza, yeye ni mtaalamu wa mabao ya timu. Lakini kama wachezaji tunapata maelekezo ya mwalimu ambayo yeye ametuelekeza. Lakini nahisi tokea tumeanza msimu wa 2021-2022-2023 nahisi tulikuwa na michezo mizuri zaidi na burudani ya kutosha. Kwa hiyo naamini falsafa yetu bado inaendelea, mashabiki wetu wanaendelea kuja kwa wingi, na sisi kama wachezaji tutawafurahisha kwa kuwapa burudani ya kutosha na matokeo mazuri tulizokuta katika kuendelea. Kuhusu hamasa ya mama yetu, sisi kama wachezaji inatupa hamasa kubwa sana, na ukizingatia yeye mwenyewe huwa anakuwepo anaangalia. Kwa hiyo hamasa yake ya pesa inatuhamasisha, lakini hamasa kubwa ni yeye zaidi kukaa kutuangalia. Ile tu peke yake sisi kwetu inatumotivate kwa sababu kubwa zaidi ya pesa. Lakini huwezi kupata tu motivation ya kuangaliwa na rais pasipo kumotivate pia na pesa. Kwa hiyo pesa ipo, lakini pia hamasa yetu kubwa ipo sana kwa mama na mtoto.